Nam, tukiangazia suala la mswada wa fedha mwaka 2024, viongozi wanazidi kuishtumu serikali kwa mapendekezo mapya ya kodi, wakiashiria kuwa ni mzigo mzito sana kwa wananchi. Naibu gavana wa kaunti ya Machakos, Francis Mwangangi, anawarai wabunge kufanyia marekebisho mswada huo, kwani jinsi ulivyo ni kidonda kwa mwananchi. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Ndalani, Mwangangi amesema mapendekezo ya sasa yatamdhoofisha mwananchi wa pato la chini, akitaka ufanyiwe marekebisho. Finance bill. If our parliamentarians are not going to pass that bill, then wananchi wa Kenya watafaidika. Kwa hivyo saa hii, what we have now is a proposal. That proposal, we have our member of parliament na wale wengine. Himself alone, he can't do anything. He can even lobby na wasaidiane wote pamoja, ndio wasikie sauti ya Wakenya, na sauti ya Wakenya tunataka bearable life.